Sauti ya mnyonge kilia. Kuna jambo. Sauti ya mnyonge. Niambie. Eh, bwana. Mama bwana, mpaka sasa kiuhalisia hatujaelewa nini anachokifanya. Yaani mimi binafsi sijamuelewa nini anachokifanya. Kwa sababu tunachokiona ndo kile kile cha awamu ya nne. Yaani kama ni tofauti ni ndogo sana. Anasema kwamba tofauti, mwenzie alianza kwenda na wafanyabiashara 50 Marekani kwa ndege za shirika la ndege la mataifa mengine, yeye ameamua kwenda na kundi la wafanyabiashara Kenya kwa shirika la ndege la Air Tanzania, ambao wanasema Air Tanzania inapata hasara. Magufuli alifanya makosa kununua ndege. Sasa sijui kama ni Magufuli alifanya makosa kununua ndege au wao wanafanya makosa kutumia ndege, kwa sababu na imani miongoni mwa watu wanaotia hasara hivi sasa ni wao. Unapochukua kundi la wafanyabiashara usafiri nao kwenda nao Kenya kukaa nao siku mbili, sifikiri kama unalisaidia taifa. Kilichotakiwa kukifanya mama yeye, kama yeye angeenda labda na waziri wake wa viwanda na biashara, akazungumza na makatibu wa viwanda wa wizara ya viwanda na biashara, wakazungumza yanayofaa kuzungumzwa, wakaelewana, wakarudi wakaja katoa tamko Tanzania kwa wafanyabiashara pasipo kuwabeba wafanyabiashara. Sijawahi kuona wafanyabiashara wanakwenda katika nchi na kwa gharama za serikali. Kwa kweli hii ndo tunarudi pale pale kwamba hii sio serikali ya awamu sita. Hii ni serikali ya awamu ya nne. Matendo yake yale yanajidhihirisha dhahiri katika hili. Tangu mama kaingia madarakani, inavyoonekana dhahiri yeye ni kuwakumbatia wafanyabiashara wakubwa. Inavyoonekana mama hapendi misukosuko. Hataki muhali, kwa mujibu wa rais wa Zanzibar ndugu yangu Dr. Hussein Mwinyi, hataki muhali, anataka atawale nchi kwa mazingira ya kuogopa wakubwa. Sasa hapo mama kwa kweli asipoangalia ataipeleka nchi mahali pabaya sana. Tutarudi kule kule tulikotoka, na ndio maana tunakwenda mwezi wa pili huu. Sasa hivi serikali hatujasikia ikitoa pato tunalolipata kwa mwezi. Maana tulishazoea tutangaziwe kwa mwezi tumeingiza kiasi gani, tumepata hasara kiasi gani, lakini sasa hivi tunaona mwezi wa pili huu hakuna mapato yanayotangazwa. Na kinachoonekana hivi sasa kwamba kinatumika kile kilichokusanywa na mzee baba, waliyekuwa anamsema anakandamiza watu, anaumiza watu, na ndicho kinachotumika hivi sasa. Yale yale ya awamu ya nne. Pesa aliyoacha Mwalimu Mkapa kipindi kile ndio waliokuwa inatumika. Baada ya pesa Mwalimu Mkapa kuisha, ndio ikaja sasa mishahara haitoki kwa wakati. Walimu hakuna mishahara, madaktari kadhalika. Yaani ndio tunakuelekea. Ama kinachotumika sasa hivi ni kile kilichokusanywa na mzee baba. Yaani hicho kitu kiko wazi. Mama yeye kazi yake kutembea tu. Tangu kaingia madarakani. Kutu anafanya vikao. Kesho kutu asiye anakaa na wazee wa Dar es Salaam, wazee wa wapi? Yaani vurugu vurugu. Mama kwa kweli anachokifanya mpaka sasa hajui anafanya nini. Kingine anasema anakwenda kufungua fursa. Sasa sijui fursa hiyo anaifungua fursa gani. Ndio tunarudi pale pale kwamba ni lazima anataka kujenga labda hiyo bandari, maana anasema ina umuhimu, na yeye kakazana kwa sababu bandari ina umuhimu. Sasa kwa utaratibu kama huu wa kuwaita wawekezaji kwa staili hiyo, na ukishakuwa rahisi kiasi hicho, inabidi wawekezaji watakuja na masharti yao binafsi. Na mama kayasema kwamba msiwaumize watu kwenye kodi, vibali vya kazi vitolewe. Ndio tunakuja kipindi kile Wachina wanaingia kwa wingi, wanatumia pasipoti moja,
vinatolewa vibali karibu 100. Anakuja mchina, anakuja kwa kigezo cha kutaka kuwekeza labda kwenye kilimo. Mwisho wa siku anakuwa hana cha kilimo wala nini, anakuja kuwekeza kwa kuuza vitunguu barabarani, kumbe huko anaua tembo. Ndio tunarudi kule kule sasa. Yaani ndio tunakoelekea huko. Kwamba vinatoka vibali vya kazi kama masuala ya uwekezaji, kumbe matokeo yake watu wanakuja kufanya biashara zingine za kishenzi hapo kwetu, hapo nyumbani kwetu. Sasa mama asipokuwa makini katika hili atatuyumbisha. Atatuyumbisha kwa kweli. Lazima alielewe hilo mama mapema sana. Usiogope lawama mama. Miongoni mwa uongozi lazima lawama uipate. Sasa inavyoonekana mama lawama kwa wakubwa hazitaki. Na ndio maana tangu kaingia madarakani mama anasema kodi na dhuluma hapana. Baba anasema vibali vitolewe, yani kuwafurahisha wakubwa. Hajatoa tamko lolote la kuwafurahisha watu wa kawaida. Yeye ni kuwafurahisha wakubwa tu. Na ndio maana hata safari zake anabeba viongo, anabeba matajiri, hataki maskini kabisa tangu kaingia madarakani. Kwa hiyo mama, katika hili usipokuwa makini kwa kweli, sifikiri kama uongozi wako utaweka rekodi katika dunia, kwa sababu wewe ulitakiwa ndio uwe mfano wa kuigwa kwa hivi sasa. Yaani ukiharibu wewe, ujue ndio unaharibu wakina mama wote duniani, watakuwa hawaaminiki tena. Kwa sababu mwenzio alishaacha nchi iko kwenye msimamo, kashaacha nchi ilikuwa kwenye dira nzuri tu ya mwelekeo, kwamba kila kitu kiko wazi, kila kitu kinafanyika kwa kuonekana. Sasa wewe umeikuta nchi iko katikati kwenye mafanikio, maana mwenzio kafanya kazi kubwa kupambana. Kapambana kwa kweli mpaka imefikia nchi hapo ilipo. Sidhani kama wewe kipindi kile cha 2015 ndio ungeingia madarakani kama hiyo nchi ingekuwa hivyo ilivyo hivi sasa. Kwa sababu mwenzio alipambana na mambo mengi sana. Kila kona ulikuwa ujambazi, wizi, uvivu makazini, hospitali hakuna, madawa hakuna, yani kila kitu kilikuwa vurugu vurugu. Lakini mwenzio kapambana katika miaka mitano, kashindwa kusafiri, kashindwa kurelax, muda wote kapambana na kero za wananchi, paka wewe umekuja kufika mahali kwenye mteremko. Lakini pia unaonekana huo mteremko mamangu, unawezekana ukaoja ukakushinda kutokana na mazingira unayoyaona. Yani huo ndo uhalisia na uona hivi sasa. Na kuhusu huyu bwana Ndugai, yani ndo tatizo tunakuja, hawa viongozi wetu hawa wanaongoza vitu taasisi hizi, lakini wanashindwa kuweka kumbukumbu zao sawa. Sasa sijui wanajua wanaongoza watoto wadogo au wanaongoza watu wasiojielewa, kwa sababu hao wabunge 19 wa Chadema ambao yeye anawatetea kila kukicha, hawa si wanachama halali mpaka hivi sasa wa Chadema. Wameshafukuzwa wanachama wao. Tena wamefukuzwa kwenye kikao kilichofanyika cha Chadema. Sasa leo anasema anaita kibarua ya Chadema kipeperushi. Siwezi kuwafukuza wanachama wa bunge hawa kwa kipeperushi hichi kilichoandikwa na katibu mkuu. Sasa ndo tunajiuliza, hivi huyu bwana Ndugai kichwa chake kiko sawa kweli? Au yale madhe yaliyoumwa kipindi kile yamesababisha upungufu wa akili? Yaani hivyo vitu lazima tujiulize, na kwa hali halisi iliyopo spika kama huyu anaweza akatoa maamuzi sahihi kweli kwa taifa? Sio tunarejelea kule kule kwenye mikataba mibovu kupitishwa bungeni kutokana na hali halisi tunayoiona hivi sasa. Kwa mfano, akumbuke kwamba kulikuwa kuna wabunge wa kafu, kama kumbukumbu zangu zinanipa sawa, ilikuwa 2019 ile, wabunge wa kafu kama sio 2019 basi 2018 hapo, walifukuzwa na mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti bandia wa kafu kipindi hicho, bwana Profesa Ibrahimu Haruna Lipumba. Walifukuzwa, aliandika barua kama hiyo ya bwana Mnyika, katibu mkuu wa Chadema, kuwasimamisha ubunge wanachama wale wanachama wa kafu. Na yeye spika aliipokea ile barua akawasimamisha, kiasi kwamba wale wa
bunge wa kafu kipindi kile walichaguliwa na kikao halali kilichofanyika na kafu kwa wakati ule. Alikuwepo katibu mkuu na viongozi wengine kwenye mkutano halali kabisa wa kafu. Waliteuliwa na wakapitishwa kwamba wale ndio wabunge wao wa viti maalum. Lakini mwisho wa siku Spika Ndugai akaja kuwafukuza bungeni kwa barua iliyoandikwa na mwenyekiti wa kafu ambaye hakuwa mwenyekiti halali wa kafu kwa sababu hakuna aliyemchagua kwa wakati ule kwa sababu alishajiuzuru. Amepitishwa kwa mgongo tu wa kisiasa za hovyo hovyo Tanzania kipindi hicho. Umeona? Lakini yeye aliwapokea, alipokea barua ile ya kafu na wala hakuhitaji vya mbatanisho, sijui kikao cha nani alikaa, sijui katiba ya chama cha kafu, lakini alitumia, aliwasimamisha kazi, aliwasimamisha ubunge wale moja kwa moja. Sasa leo anadai viambatanisho vya vikao vya Chadema na kikao kilichofanyika ni lini na katiba ya Chadema. Sasa hapo kwa kweli kwa hali uhalisia tunaouona kwa taifa letu lilipofikia kwa uongozi wa namna hii tulionao hivi sasa, inabidi sisi wa Tanzania kwa pamoja tusimame, tusikubali kuburuzwa, kwa sababu mama tayari ashatoa matamko, anasema anakwenda kufungua nchi, sitosikiliza la mtu yoyote. Sasa mama, hiyo nchi sio ya kwako. Na utambue kitu kingine mama, wewe hujachaguliwa na wananchi. Hivyo vitu lazima mvielewe nyinyi viongozi, unajua. Wewe upo hapo kwa mujibu wa katiba tu ndio ilokuweka hapo. Lakini wewe hatukukupigia kura sisi wananchi. Tuliyempigia kura ameshakufa. Na tuliyempigia kura alikataa hayo mambo ya bandari ya Bagamoyo kipindi hicho. Sasa wewe mama, itakiwa cha kufanya utekeleze yale ambayo aliyoyaacha yule aliyepiga tuliyempigia kura, kwa sababu pale ilisimama picha ya Magufuli na viongozi wengine. Wewe mama wangu ulikuwa mgombea tu mwenza, wewe hukuwepo pale kipindi kile kwenye kinyang'anyiro kile cha uchaguzi. Pale ilikuwa jina la Magufuli na viongozi wengine wa vyama vingine. Kwa hiyo mama, kinachotaka kukifanya hivi sasa wewe utekeleze yale ambayo mheshimiwa alituahidi sisi wananchi, kwamba litajenga barabara, itajenga mahospitali, itajenga bwawa la umeme, itanunua ndege, itajenga reli ya kisasa na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini hii bandari yeye alishaikataa, huyo tuliyemchagua, kwamba hii bandari haitufai kwa hivi sasa. Kama tutajenga, tutakuja kuijenga sisi wenyewe, lakini sio kutafuta mwekezaji wa kuja kutunyonya. Hilo vitu mamangu lazima uvielewe. Ukuchaguliwa wewe na wananchi. Subiri chama chako kikupitisha hapo 2025. Ukishapitishwa na chama chako sasa 2025, ndio uje na sera ambazo tutangazie, ambazo wewe utakuja kuzifanya. Hivi sasa wewe unachotakiwa kukifanya, utekeleze yale ambayo mwenzio aliyaahidi kwa wananchi. Mzee Mwinyi alizungumza vizuri sana. Yaani mzee Mwinyi ana busara sana. Alizungumza kwamba mama anatakiwa ayafanye haya yale ambayo mwenzie aliyaacha, na kama na ya kwake mengine mazuri akijalizia sio mbaya. Lakini sasa hili la bandari sisi wananchi tunasema halijakaa vizuri. Na kama unataka kulifanya wewe, basi inabidi mikataba yake iwe ya kweli ya wazi, kila Mtanzania aone. Lakini msiturudishe kule nyuma, mwenzenu alipambana kweli kweli kubomoa hiyo mikataba ya hovyo. Alifumua kweli kweli, kapambana, muda wake mwingi katumia kupambania pamoja nao Profesa Palamagamba Kabudi na wengineo, wanasheria tofauti tofauti ambao walijaa uzalendo kwa wakati huo, kufumua mikataba ya hovyo mpaka nchi imekuja kuneemeka hivi sasa. Sasa nyinyi mnapotaka kuturudisha kule tena, kwa kweli hatutokubali katika hilo. Mama, hilo lazima ulielewe kwamba wewe hukuchaguliwa na wananchi wa Tanzania. Wewe upo hapo kwa mujibu wa katiba tu. Kwa hiyo kinachotakiwa kukifanya, utekeleze yale ambayo mwenzio aliahidi kwa wananchi. Viongozi wetu mnatakiwa mlitambue hilo swala, kwamba mimi nipo hapo kwa mujibu wa katiba tu. Sitakuwa na jipya lingine la kuweza kulifanya mpaka haya aliyoahidi mwenzangu niyafanye. Kama na ya kwangu, chama chako sasa cha CCM kikikupitisha mwaka 2025, ndio wewe sasa unaweza ukafanya hayo ambayo wewe unaona haya yatakuwa yanafaa. Lakini kwa hivi sasa mama,
tekeleza yale ambayo mwenzio ameacha. Bado tuna matatizo mengi tu. Wanafunzi wetu wanakaa chini, madawati hayatoshi, madarasa hayatoshi. Pambania hilo kwanza, na maji pia hakuna. Kwa hiyo pambania hilo kwanza mama angu, tuweke sawa hiyo nchi, alafu ndo tuingie kwenye mipango mingine. Usikumbatie tu matajiri na watu maskini, pia tupo katika nchi, tunatamani kuishi katika mazingira kama yale alotuachia marehemu. Tafadhali mama, tunakuomba.